Imekuwa nzuri tactically vile tulikuwa tumeapproach, tulikuwa tumepanga to attack from the word go, na vijana wangu wamefanya vile tulikuwa tumepanga. Imekuwa mzuri, FC ni timu nzuri pia. Wamekuwa na changamoto zao, pia sisi tumepata chances zetu, hatujazitumia. Tungepata chances zetu vile tulikuwa tumesikizana, tulikuwa tumekuja kushindi. Na bahati mbaya tumepata chances zetu hatujazitumia. So ni changamoto kwetu pia tunataka tuwakie hizo makosa hizo. Coach, malengo ya Muhoroni yote msimu huu ni yapi? Tunamtaka tumalize katika position nzuri kwa sababu mwaka jana tulipita katika shida mingi ya kupitia kwa relegation, so tutaki wakati huu tutaka tuende first leg hizi mechi za kwanza hizi at least tuende kama tuwezi hatujashindwa, so tuweze kupata points mapema ili second leg ifika ni kutafuta tu kidogo ili tuweze kumaliza katika position nzuri. Coach, mmejaribu kutengeneza nafasi lakini mlikuwa mnatengeneza nafasi na services, una ukoori na book fact that kama mnatengeneza vizuri na services mnatengeneza vizuri hiyo. Na kuwa red kidogo kwa sababu mpira ndio kutumia chances zako. Usipotumia chances zako utapata open pia na chapima chances yake atatumaliza. So tumepata chances zetu kuweza set pieces na pia crosses tumepata lakini hatujazitumia. So itabidi turudi katika ofisi yetu na tuende tutafute vile tutawaka tena vizuri. Tutafute ushindi. Karibu.